original. Original. Alright, ndani ya nyumba tena. Analiji chazi studio. Moshi kibororoni sokoni. Unapata movie mpya latest kila siku. Zile za kizungu, kichina, Nigeria movie. Zile za kihindi, za kikorea baba, kinigeria pa bila kusahau basi. Anakupa huduma safi ya flash disk, memory card pamoja na kadi bridge original. Pia anakodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Huyu ni mtaalamu DJ Chazi studio kutoka pande za Motown, Moshi, Kibororoni, Sokoni. Huduma ya mpesa pia inapatikana kwake. Bila kusahau basi mtaalamu anakupatia M10 DVD pia kwa biche. Anapatikana Moshi, Kibororoni, Sokoni. Zile pande za Kindi, Kibaoni pia anapatikana. Kindi barabara ya simu pia utampata. Kindi Maweleni, Sokoni pia anapatikana. Mume wa mbuzi mkabala na koka dempa. Anaitwa DJ Chazi studio kutoka ndani ya Motown. Mambo ni moto, namba zake hizo hapo unaweza kuwasiliana naye. Alright, ndani ya nyumba tena kama kawize kama dawa. You already what you know what it is. It's your boy top man selector singano DJ ndani ya nyumba. Kama kawize kama dawa. Yeah, yeah. Twende kazi baba. Hatimaye basi nafasi nzuri kabisa. Katika kuelekea nafasi ya 42. Kwanza tunaamsha popo. Alafu ndo tutaendelea pale tulipoishia. Ndani ya kipande kizuri kabisa hichi hapa. Cha 42 tunaendelea ili tujue shifu atafanikiwa kuokoa wenzao. Je, kama watapatikana na general itakuwaje? Hakika hapo kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Endekao kuna kuwa kuna tatizo au kuna kuwa kuna tabu ndani yake. Basi usisite kuongozana nami. Hii nafasi nzuri, nafasi ya 42. Mimi hewani utanipata kupitia namba za simu 0742 398 492. Hapo nimesomeka vyema kabisa pasina kuwa na shaka. Twende kazi. Last warrior. Iye pa. Alright, ya time basi. Nafasi nzuri kabisa ya the last war area ndani ya nafasi ya 42 au episode ya 42 ya pa. Mama aliwaingiza ndani ya chumba ambacho kina mavazi ya kijeshi. Pusia. Na akawaambia chukue nguo za kijeshi ili wasijulikane, waweze kuchomoka hapa salama. Mama kuna kitu nataka kumwambia Shifo lakini anashindwa. Chuka. Ambia unajua kijana wangu. Shifo. Shifo. Kuna ushahada. Yaani nikikuangalia hivi napata raha sana. Kasha ni the shundi. Shundi. Ambia lakini kwa nini unafanya mambo kama haya? Ananiambia inanipasa. Chiko shoko. Unajua Chiko? Jipa yako. Hajajua tu. Wewe ni nani kwake? Shifo. Shifo. Nitahi. Hautamani kujua kwamba uhalisi wako? Wewe unatokea wapi? Wewe ni mtoto wa nani? Utaki kujua? Mtaalamu anaambia kwamba wazazi wangu walisha kufa tokea minkiwa mdogo, kwa hivyo kwa sasa mimi sina mzazi yoyote. Lakini mtaalamu alisimama tena, mama akamuita. Akaambia hebu jaribu kuuliza. Haya wanaondoka, lakini maneno ambayo anaongea mama yana utata ndani yake. Kwa nini anamuuliza kwamba utaki kujua uasili wako? Je, kuna nini ambacho cha asili kuhusiana na Shifu mama anajua? Wanaondoka lakini sio kwamba wanaondoka mazima. Wamekuja kwa lengo la kuokoa wenzao. Lazima waokoe wenzao ndipo waondoke. Kwa hiyo lazima mission be accomplished. Kisha mama akaombea dua huko kwa general sasa. General yuko zake katika chumba chake amerudi. Bado anajifikiria, yuko katika mambo ya meditation. Kuna mtu alikuja akamwambia unahitaji nini? Funda. Funda. Fura. Lakini mtu huyo anaongea maneno ambayo anaonekana kama ana kigugumizi. Kisha akaongea vizuri kwamba general, inaonekana ulinzi wetu hauko imara, kuna matatizo yametokea.
Sasa Nyerere kuna kitu ambacho akakumbuka. Mama na mama ambaye ni mke wake alimtoa katika chumba tena kwa kasi. Yeye akamrusha kwamba doria iboreshwe. Sasa Nyerere akashtuka kitu. Uendekaa kuna kitu. Haya huku Shifu akiwa pamoja na binti ambaye ni Oya au Jingia kwa sasa. Wanasonga mbele. Wanasogea mbele taratibu kama wanajeshi wa eneo hili hapa. Hasa mzee mzima General ameshagutuka. Sikaletewa taarifa kwamba ulinzi wao huko salama. Na maana kwamba labda kuna askari wamefinywa wamepumzishwa chapo. Ndio maana basi ile swala ikagundulika. General akarudi kule katika ofisi yake. General alielekea ndani ya ofisi yake. Sasa kuna kitu ambacho amefuata huko. Kawasha taa katika ofisi. Kitu cha kwanza kuangalia ile panga ambapo alikuwa amehifadhi. Ule upanga ule wa kutoka ndani ya parangulo hajauona. Huko kwa mama ametulia zake anaendelea kupiga kasupu mdogo mdogo. Lakini kashawasaidia vijana. General kule kashagundua alikuja kwa mama. Kuta mama yuko busy anapiga kasupu, anamwambia nini tena? Anambia kuna kitu unanificha. Anambia amna. Mimi siwezi kukuficha chochote. Anambia niambie ukweli. Anambia ukweli ni kwamba sikufichi chochote. Anambia kama unanificha nikigundua sio mwanamke udadadeki. Taalamu akaondoka. Aya, Shifu kwa kio na binti kuna kitu wanaishi. Haraka haraka wakazivuta. Hai, hawa ni wenzao. Tagea huyo hapa. Akiwa na kina Alika na wengine. Sasa mtaalamu kuangalia hawajatimia. Ambia yule mwingine yuko wapi? Ambia kuna sehemu ameingia. Lakini ni muda. Vipi mmepata hizo nguo? Ambia kuna mtu ametutendea wema, ametusaidia. Ilikuwa tukamate. Lakini hatujakamatwa mpaka sasa. Sasa inakuwa ni rahisi wao kwenda kutafuta wale wenzao ambao wako katika lockup ambao imekiwa ulinzi mkali. Na askari bonge yuko hapa. Bonge anaelezea kutafuna njugu mawe. Alikuja mtaalamu ambaye ni Shifo. Ambaye ni nani? Ambaye nimekuja kuripoti. Ameripoti kwa design gani? Kabla hajajua imekuwa hivi. Aya, askari walikuwa wengi sana hapa, lakini wamezibitiwa kiraisi. Mkubwa wao akazibitiwa. Sasa bonge kaikiwa chuma hapo kwenye kichwa. Alimind huyo. Ambia waamuru vijana wako waweke silaha chini. Taalamu anafikiria. Ekeni silaha chini. Eka chini pumbavu. Taki kuelewa nini? Sie nkapunguzwa hapo unene. Kabidi waweke silaha chini. Tap. Wakashusha mdogo mdogo. Kinachofuata natakao fungua hapa ambapo muhifadhi wenzetu. Taalamu ambaye yote yawezekana. Nimesema yote yawezekana. Pigwa chuma. Pigwa chuma ya mguu. Hapo je? Asa kaona huyo jamaa yuko serious ese. Hadi mtu anapigwa chuma. Haya, akaamuru utolee ufunguo. Haraka haraka kupatikana ufunguo. Sasa ni kufungua hizo lockup. Wachomoke raia. Lockup umefunguliwa, raia wanachomoka sasa. Alafu wanachomoka na huyo mtaalamu kama vile shieldi. Mambo haya. Nyomi ya raia baba iseni wengi. Chomoka mdogo mdogo. Faster. Mewai getini sasa wengine haraka haraka kufungua gechi. Waweze kuchomoka na wenzao. Mambo haya. Pia ni wenzao walikuwa wanasubiria upande wa nje.
Aya sasa. Watu ni kukimbia baba eh? Kukatwa kichwa sio mchezo eti. Yaani wakakatwa vichwa na yaani itakuwa kesho tena wakatwe vichwa. Ni kizaza. Yaani kila siku baada ya siku walitakiwa uao mpaka waishe. Sasa wanachomoka hapo gichini baba. Ni msala. Hapo gichini hapo ni msala. Sukumi yako ndani alafu akafunga chap. Aya. Bado nyakati za usiku sasa. Salamu kabaki na jeneral lake hapo. Ghafla bin mvua anafika general. Salamu kwanza anapiga magoti kwa general. General niwe radhi. Imetokea kitu ambacho ni nje ya uwezo wangu. Nilitekwa nikapigwa na risasi na nikaamuriwa watu wa wafunguliwa ondoke. Kama vipi general nife mimi? Sheria za kijeshi ni ngumu baba, si mchezo. Mtaalamu anambia baba vipi? Usimfanyie ubaya huyu ni mtu wetu. Anambia baba, unanisikia? Mtaalamu anampigia magoti babake anambia baba na, naomba huyu jamaa awe salama. Lakini baba akamwambia sitaki magoti yako. Alafu chomoka nje. Chapu. Huyo ni general anaweza kamoja jamaa akanyongwa. Si uzembe. Watu wanatoroshwaje ndani ya kambi na wewe una askari wana silaha. Yaani unataka utoe maelezo ambayo amenyoka barabara. Ni多少受傷罷了,還記得嗎? Ambaye mlikuwa wangapi wakati mnavamiwa? Talama ameambiwa toke nje lakini amegoma. Unajua akitoka nje babake anaweza akamua mtaalamu. Ambia we na askari wako wote na silaha. Mnazibitiwa na kikundi kidogo cha watu kinyemela. Ulinzi wako uko wapi? Unajua hili ni kosa ambalo umelifanya kubwa mno. Kushindwa kulinda imaya yako ni kama kushindwa kulinda nchi yako. Asa nikupe adhabu gani? Mchagua. Kosa kama hili likitendeka na watu wawili, watatu, wanne, watano, itakuwa ni kosa kubwa sana ambalo litapelekea taifa letu kuanguka kwa ujumla. Salamu sasa afanyeje? Sasa nikizaza. General amesimama hapo anamwambia. Jamaa amebaki kulia tu. 30 年前. Abia jenure. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kusaidia na kuzuia hili swala litokee kwa kuwa mimi nilitekwa nyara. Na ningeuawa general. General. General kachomoka nje. Antala mwambe anaitwa Chikuwa na muamini sana ujamaa. Yani anamkubali anampenda mno. Akamwambia subiria mambo yatakaa sawa. Usiogope. Haya ilikuwa ni majira usiku hatimaye sasa ni asubuhi na mapema. Jintiana, ujojage. Huko nje nje ya milima huko. Alan. Hatimaye ni ndani sasa huko. Shoshia, ugendaja. Ya hicho kijiji cha Parangula. Ya. Huko binti ambaye anaitwa Usha. Leo ilikuwa akiwafundisha wenzake jinsi ya kutoa huduma ya kwanza. Chukuliwa watoto wa kike wadogo wadogo ambao kwa takribani miaka 16 mpaka hapo 20. Hatimaye hata wale wa 22, 25 hivi changanyikana pamoja kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kutoa huduma ya kwanza. Kumbuka wanapoelekea ni katika maeneo ya vita na vita saa yote inaweza ikaendelea. Kwa hiyo wanafundishwa hata jinsi ya kutoa huduma ya kwanza. Ambaye anamfunga mgonjwa wako bandage hivi baada ya kusafisha kidonda. Kama kidonda kitakuwa kikubwa sana ambacho kinahitaji mkono upumzike, utachukua kitambaa kingine kama hichi. Hichi unakifunga kama kumsapoti au kusapoti mkono wake ili kusudi usiendelee kuumia. Hapo utakuwa umemsaidia vyema mgonjwa wako. Mmenielewa? Kama mtakuwa mmenielewa nadhani hii mtakuwa mnanisaidia wakati mwingine atapotokea matatizo wakati mimi sipo. Mtasaidia wenzenu. La, basi ni vyema. Embo aje mmoja kwanza kutesti.
Natakuwa wafanye practical pale pale, atesti yale ambao walikuwa wanafundishwa. Lakini ghafla kuna watu wanaingia hapa. Ili swala likaishia hapo hapo la elimu. So wanaingia watu ambao wanafahamu, wale ambao walikuwa wametekwa au walikuwa wafungwa katika kambi za kijeshi. Sasa wameletwa nyumbani tena. Watu wanashangilia, wewe ndio shujaa. Mashujaa wetu hao. Kizaza. Mabinti ni kuwapungia tu mkono. Salama kanyosha panga wake juu. Lakini binti leo ambaye ni Usha alikuwa kimya sana. Jamaa alikuwa anataka tu attention kutoka kwa binti. Sasa alitoa tu ndo alimpungia. Binti anaitwa alitoa, usishangae. Kafikiri ni yeye alitoa. Sio yeye alitoa bana wewe. Huyo binti anaitwa alitoa. Jinsi jina lake linavyoandikwa ni tofauti na alitoa inavyoandikwa. Ijapokuwa ukipronounce unasikia kama alitoa. Aya. Akule kwa mzee mzima ambaye anaitwa Dwen. Huyo mtaalamu alilala kule kwa mzee ambaye ni Dwen. Sasa nyakati za usiku wenzake kule alikuwa katika kizaazaa. Yeye amekuja kulala kwa mzee mzima ambaye ni Dwen. Je, huyu ni msaliti au ni mvivu wa kazi? Mimi bado sijamjua. Yuko katika kundi gani? Hebu nisaidie na wewe kumidentify. Utamweka katika kundi gani? Msaliti, mvivu wa kazi au nani? Salama akaambia muda umeisha sana, na sasa hivi akichomoka itakuwa ni kizaazaa. Ilibidi basi achomoke nyakati hizi za mchana mchana. Ile asubuhi ilishindikana sana, achomoka nyakati za mchana mchana. Wakati huo mtaalamu ambaye anaitwa Chikoa anapita maeneo haya akiwa na wajiri wenzake. Hasa ujamaa hapa alimuona, lakini akapuuza. Huyu jamaa ndio yule ambaye alimshambuliaga kule wakataa kumuua akiwa na mwenzake. Kama anakumbuka vizuri, mimi nakumbuka kumbuka sahihi, hata anavyoonekana katika eneo lake la kichwa, nywele zilivyokaa, ndio huyu huyu. Haya, mtaalamu kabidi aondoke na mikokoteni ya mizigo ile mida ya mchana mchana, msafara wa vyakula, akajichanganya nao. Msafara unazidi kusonga mbele. Unakaribia sasa maeneo ya kuingia ndani ndani huko ndani ya parangulwa. Mtaalamu akasoma ramani. Hapa hapa chap akakimbia hivi. Muona mambo? Ilikuwa ni zuga kutafuta tiketi ya kuondokea. Kwa hiyo akaingia kichakani. Wataalamu walifika katika mgahawa akaanza kupatapata vinywaji. Lakini wanazungumzia kuhusiana na swala ambalo lilitokea jana usiku. Kwamba nani anapaswa kulaumiwa. Lakini wakati huo mtaalamu kuna kitu akakumbuka wakati wanakuja huko. Sasa alimkumbuka yule mtaalamu. Huyu ndo alimzuru siku ile na risasi. Na pia ndo alimuua yule daktari ambaye alikuwa akiwasaidia watu parangulwa. Mtaalamu alikumbuka hiyo kitu. Alinyanyuka taratibu kama sio yeye. Kubwa. Watu wanashangaa, mkubwa anachomoka. Chapu chapu ikabidi waonge msafara. Yaani na ndo time hizo hizo watu wamepita hapa. Muda si mrefu kama dakika 10 zilizopita. Naye anakuja anapita katika eneo hilo hilo. Anasema kuna mtu nimemuona, nahisi namtambua. Ndio unamtambua, lakini yuko wapi? Ametakuwa hajafika mbali na hapa. Haya, wakasogea kuna kule kuangalia. Mtaalamu kashangia huku ndani ndani akamsitu huyu hapa. Asa akafikiria, akirudi viko mzima kule kwa wenzake atawaambiaje? Tazama parangulwa ni kule. Haya, kumbuka hata mzee jana usiku alichomwambia kwamba kuwa makini na yale ambayo unayafanya. Kama utakuwa makini, wenzako watakugundua kwa ile ambalo umelifanya. Chakula kwako. Haya, ina maana kwamba huyu jamaa ni msaliti. Huyu jamaa huwa anauzaga siri zao kwa watu ambao
wakati mwingine wanaweza kuwa na madhara kwao. Kaambia kila kitu ambacho kimefikia, na hizi taarifa mzee anataka azifuatilie mwanzo mwisho. Anaambia kila step ambayo inatendeka kule ndani ya prangula welete ripoti. Sasa jamaa akawaza, nikirudi vivi itakuwa ni kizaza, nitaojiwa sana, hasa nifanyeje? Takaa kafikiria kwa moja, nichomoe mguu wa kuku hapa, hata nijijerui kidogo. Kweli salama akachomoa pisto yake. Naona jinsi anapopiga risasi, anapiga juu juu. Ile inaitwa pashale. Haya, mtaalam tena akawa anakumbuka, huyo ni mtaalam shifo, anakumbuka maneno ya mama. Mama alizingatia sana afanye ibada. Mtaalam anajiuliza, kwa nini mama amenisaidia na kwa nini aliongea kwamba sijui walisi wangu? Unajua hicho ni kizaazaa. Akiwa katika ufukwe wao wa kinamna, ametulia zake. Shifunda, ripoti zinakuja. Shifunda ga, kuna mtu ambaye amekuja sasa hivi, amefika amejeruhiwa vibaya. Ni yule mtaalamu ambaye alijijeruhi mwenyewe kwa risasi. Haya, mtaalamu shifutaka alifika kumuona yule mtaalamu, lakini yule mtaalamu kajijeruhi mwenyewe tena juu juu sana, kapiga yule risasi. Uliona alivyokuwa analaza bunduki. Binti ambaye ndo daktari hapa, nesi wa kuaminika, amefika hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Binti usha, naomba achiwe nafasi ya kumhudumia mgonjwa. Haya, inabidi awaondoke ili kusudi mgonjwa apate huduma. Kumbuka nafasi nzuri kabisa hapa, ikiwa ni nafasi ya 42, kitu kinaitwa The Last Warrior. Nami sina la ziada, mpenzi mtazamaji, niseme adios, au revoir, bye bye.